Habari, karibu Karoti Kitchen, na kama ni mgeni basi subscribe channel hii na ulike video hii, na kama ni mwenyeji basi like video hii. Kama una swali weka kwenye comment na nitakujibu. Mahitaji yako, utatakiwa uchukue bakuli lako zuri na mashine. Kama una mashine basi utatumia mchapio ama whisky. Utachukua prestige yako ama bata, utaweka, hiyo ni prestige gram 125 na sukari gram 100. Utachukua mashine yako na utaanza kupiga mpaka iwe fluffy, yani maana yake mpaka uone hiyo prestige imekuwa rangi ya maziwa au rangi ya hiyo hapo nyeupe ilofifia. Hapo itakwambia prestige yako na sukari vimeshachanganyikana. Hakikisha umesaga vizuri, na baada ya hapo utaanza kuweka yai. Nimetumia mayai 3. Hakikisha unaweka yai moja baada ya jingine. Mayai yanapenda kujificha kwenye mafuta, kwa hiyo hakikisha umeweka moja baada ya jingine, huku ukiendelea kukoroga. Na ukishamaliza basi chukua flavor yako ya vanilla. Kama utakuwa na flavor karoti pia ni sawa, mimi nimeweka vanilla. Na baada ya hapo utachukua unga wako, nimetumia unga gram 150, na utaanza kuchanganya vizuri. Hakikisha umeweka kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Stage hii unaweza tumia spatula, lakini kwa sababu nilikuwa na shoot ndio maana unaona naendelea kusunguza mashine. Baada hapo utachukua kijiko kidogo cha chai cha baking powder, na nimechukua yogurt nimeweka. Unaweza tumia maziwa fresh, unaweza tumia mtindi ni sawa, na nimeweka maziwa ya unga kijiko kimoja. Na baada ya hapo mchanganyiko wangu upo kama hivyo, mlaini sana. Nitachukua karoti ambayo tayari nimekwisha ikwangua kama hivyo, na nitaanza kuchanganya pamoja na ule mchanganyiko kama hivyo unavyoona. Nitachukua molasses, nitaweka kidogo. Hii inaendelea kuboost flavor ya keki ya chocolate. Kama tunavyojua keki ya karoti huwa imepoa kidogo, kwa hiyo hii itasaidia kuweka nakshi. Mchanganyiko wako ukiwa kama hivyo, basi utachukua baking tray, huko oven lako likiwa linapata moto, na utaweka keki yako kama hivyo. Na baada ya hapo utamaliza mkorogo wako kama hivyo. Unaweza tumia tini yoyote, mimi nimetumia tini ya mkate pia ni sawa. Baada ya hapo utagonga tray yako kutoa hewa, na mchanganyiko wako ukisambaa kama hivyo utaubeki dakika 60 mpaka pale utapona imekauka. Kama unavyoona keki yangu ni fluffy moisture na inapendeza. Baada ya hapo nimeweka kijiti na imekauka vizuri, nitaacha ipoe, na baada ya hapo nitaikata. Mimi ni mpenzi wa keki ya moto, kwa hiyo nitakata keki yangu ikiwa hijapoa vizuri. Napenda kula keki ikiwa ya moto. Kama mnavyoona keki yetu ni laini sana sana sana, fluffy, spongy, bado ya moto lakini bado inavutia, haishiki hata kwenye kisu. Basi hilo ndo lilikuwa pishi letu la leo, very very delicious chocolate keki. Ni waage na kusema msiondoke katika chaneli hii, muangalie video zingine. Kwa elini, bye bye.